majina naitwa Henry Nyaranga, Sub County Police Commander, Kurasai South. Leo mna mbili, nilipata ripoti kutoka kwa OCS Kitakich. Nieleza ya kwamba ofisa yetu mmoja ambaye kinyonga alipatikana kwa choo ambayo iko ndani ya kambi na amejinyonga. Na kweli tulienda huku na tukahakikisha ya kwamba ofisa ambaye majina anaitwa Topes ni driver wa polisi alikuwa amejinyonga. Mwele tunapeleka St. Joseph's Molo, tunakuwa present huko na hatua pia imechukuliwa. DCIO anafuatilia nini ilisababisha huyo ofisa kujinyonga. Ofisa mwenyewe ame, kulingana na ripoti vile nimesikia jana, amekuwa very chonyo akicheka na ofisa wenzao. Hata kasemekana ya kwamba amenunua leo choko, nasema leo nitasherekea choko. Lakini hapa awali amekuwa na kesi ya kuangusha gari ya la polisi. Alionekana akiwa mlevi, na hata nyinyi mnajua mliona katika media. Kawaida ya polisi, mtu akifanya makosa kinyume na sheria anachukulia hatua. Alikuwa tumemweleza, alikuwa aliletwa Jumatatu kwa kamati ambaye anatakana shtakiwe kuandamana na sheria, National Police Service, na akachukua bli, lakini haikuweza kuendelea kwa sababu alionekana angali ni mgonjwa, so hatungeweza kumruhusu iendelee. So tulikuwa tumepanga angeletwa tarehe 30. Kujua najua ako na familia na hakai hapa na familia yake. Familia inakaa huko upande wa Western kwa Vika, lakini yeye anakaa hapa. Juzi imekuwa kaseteti kwa police station, lakini ilikuwa ni police post under Olenkuoni police station. Hata leo nimeongea na officers ya Kitakichi, nikawahimiza na nikawaomba ni vyema kama mtu ako na mawazo. Unajua unaweza kuwa na stress ya kinyumbani, ya kifamilia, ya kikazi, lakini ni vyema ueleze wenzako ili wapate kujua na pia wanaweza kukushauri. Na pia kama sisi viongozi ya polisi tuko hapa kwa ajili yao, sisi ni wasasi wao, ambapo kama ako na shida ame inamukumba, ni vyema ache machoni petu na tumshauri.